Your Bible says you are Alpha and Omega. And in the midst, you are the Emmanuel. Amen? So God cannot start. So hapa Emmanuel, God with us. Agaria kama uliweka people with us. Oro, idea with us. Oro, pride with us. To in between, the connector between Emmanuel and Alpha is Emmanuel. Ama? He is the anchor. Anashikanishaga hapa. The pegs. Uriana, the peg ya hapa na hapa ya kushinanisha hii majina yote inaitwa Emmanuel, God with us. Ebu angalia, people with us. Katikati Alpha na Omega, eh? Ulipoona umeanza kubanuka, si ulianza kuworship watu, si uliona masonko ndio wanafaa, my boyfriend and my girlfriend, pesa zako, Emmanuel akakosa. Akikosa, ndio tunaigiaga tamaa ya mwili. Juu, kila wakati Mungu kimuodoa, tamaa ya mwili itaigia. Tamaa ya mwili inaigia. Matendo ya mwili itaigia.